ready for the tussle, ready for the battle. It's Tottenham Hotspur hosting Burnley. Right, this is the EPL game that sees Mourinho ready to change his fortunes, being set at number 10. And then they take on the anti-racism act here. And then the game starts. It's all Tottenham Hotspur. Song Heung-min takes it. And then he takes looks on Garibald. What a just surprise goal. It's in. What a surprise goal. What a spam pass here from Song Heung-min. Ndani. Kitu kina magaga ndani. Niki maga maga. Niki maga maga. Avoyang mangero. Avoyang mangero. Bila shaka. Enye minazi. Lakina jema kariwa. Ina arimuwa pesa. Zamwezu zima. Niani. Ni akuzi auki. Maya shaka mino. 1-0 Tottenham against Burnley. 3rd minute. Haya. Mambo ni mazo zaidi. Anafanya ngoma. Piga dambwi. Amba mamrina. Yunenda. Unanguhani. Garibald lakini. Ina kahala. Haya. Mambo ni mazo. Garazi di kutanda tu. Unapamani. Hii ni Brothers TV. Endera kusubscribe. Ilu kalu unapata. Mambo gamtono zaidi. Sauti mizo. Sauti ya magbaya Mayim no shaka Tottenham Hotspur Anayim wana diyamba Mayim no shaka. What a chance here that is lost. Aya Mnazidikona tu lakini unamba Heza heza Yatengeza maneno Mayim no shaka. It's EPL and then Aye Maye shaka Hurricane. It's in Dani. 2-0 dakika 18 ya mchezo. Mambo gani zilikubalangika kuku manadi yao unatua vitu manadi yangba unatua vitu na kutama kwa manadi ya ndio wewe ya kisimani ni shakarani rino mino magbaya. Anariwa ananegwa. Haya nafasi nyingine nipata kuko Tottenham na manaheza lakini kakuna kitu we mimi mino Lucas Moura. Dawa mdwano mdwano nataka la kamwenzi. Bibi yae mda ikiza nataka la kamwenzi. Kitu kina magandani. 3-0 at half time.